Kineko mtazamaji ni kuwa tume uchaguzi nchini IBC inatarajiwa kuchapisha orodha ya watakaoidhinishwa kuwania uchaguzi wa mchujo wa vyama vya kisiasa ili kushiriki katika uchaguzi mdogo gavana wa kaunti Nairobi. Duru za ndani zimearifu NTV kuwa miongoni mwa majina yaliyowasilishwa na ODM ni Sam Wakiaga na mwenyekiti wa wanawake wa chama cha ODM Beth Siengo. Aidha chama cha Jubilee kinasemekana kuwasilisha jina la mwenyekiti wa kamati ya kitaifa BBI Dennis Oweru na mwanabiashara Agnes Kagure. Chama cha Third Alliance kimemwasilisha jina la wakili mwenye utata aliyefurushwa humu nchini Miguna kupeperusha bendera yao katika uchaguzi mdogo wa kiti cha ugavana cha kaunti Nairobi tarehe 18 Februari mwaka ujao. Aidha aliyekuwa mbunge wa Starehe Askofu Margaret Njiru amewasilisha jina lake pia. Uchaguzi huo mdogo unalenga kuziba pengo lililoibuka baada ya bunge la seneti kuidhinisha kung'atuliwa madarakani kwa Mike Sonko kama gavana wa kaunti Nairobi.